We will no longer fear you, but will we know that? يا مشاكل ما تفهمش يا مانسونك يا سانك يا سانك يا سانك يا سانك يا سانك يا ay la mum mara malaki aray ma adi bi bi hadoy dawnu bilan way onu so donc mu bugan bilan en kaste hayen ko mashuru to mel des intam bilan ina sawar to lamba ni ala beri da mo ta ilahi bo fursi ilahi bo shene sele ilahi mo fursi dingi mo dingi ton son son wa wala ilahi bo fursi gar kay kin dar roi mi amina so kene kele tei arada misat ko ya ay hay tamai sinya ta dikai ni ta dikai guda guda isu ko hayara hay igar le ar son shan shegam হ্যাঁ সাহাল তো কোথা সবাই সবাই হ্যাঁ ওলা লোক বল কষ্ট কি গম হই না দবাল আনি ওলা লোক কোন কোন বল কথা বল ভক্তি লম্বা না এই মামা ওকে আর বলে উনি তো আছে মেল ফাস্ট মিটিং না তুমি ফাস্ট মিটিং না মত কিল না আই না যে কেন না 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 মিস করে স্যার মত বোতাম না রাই সব তা লাগে না মিস করে লাগে তেল কো তো সে হে Dit mana segala deh. Hai. Ah, dit mana? Adik bola lu gue ini dunia yang dit mana? Nama sih. Kau lomba hanya. Soang kau pikir anak bayi haya tu. Adik lagi siapa yang main kita ngar saudara ni iri dong. Anak balik haya ba. Sah lewe. Sah lulus ke sewuruwe. Main dan nimbun ni aku roy soang. Mau gila. Karena arah iba ikasafuite. ay muso mo nay ni biya dama ti bay doite may ki desi aran ki de may wa ila wa ki de ne man dama mara ki aray may da balma bo ha uno son kun bilanga ni la so don ki na buk na malin ki talgan ila ba ni okay ila mi hay ya ay lakin ko may dai so don ki na jitu hak ko le dai la din de goit
Nungai din tadi wet laki sing mengel etang yen ki ulai yalang katal galina sedong tu ji. Ulai. Ha? Ami gamana nak kuli maros nun ara din nak aros nun ugat lah ai. Nak aros marawa. San rafat. San jiro it nak main jiro ta. Nak marawa. Mbah nang ara ki asu darat is jelani. Yesen motos nine idafti da. Damai. Yus syak nang marawa bagi ru. Eh? Aduh, ini alat kaya sih, Bi. Ya, Bi. Ini cara baru yang menegakkan alat bahwa umat. Nah, enggak betul. Ini ada yang mereka, cuma umur yang gue gini. Sangat lagi yang ngahau. Ini sih, so, anak ini bahwa ini, no? Nah, bilis ke diri, no? Hai. Assalamualaikum, jiran, Adil salam ya fris ko salam al mur mais ma inda salam yete na ra mai fa desi ni kan ma fa des na basuru na yon ko ko ita basuru na fa de divi eh ent mai suru so na ent mai nisha o so makto fra si ni ya hai ent na ko gabe ent na ko e mai si ben dero se na salam ko mara ba norda ni ko sadde ko baad mi ni kay mukarak adib ko je adib dilo adib ko je daras tak ma siras dilase ha Ata. Nanti akan cuma saya angkat kita ya. Aja. Chef, chef, why? Ramadhan, wanaumwaga machafu sasa hivi nini? Ndio maana vidudu vya malaria vinakujaga hivi. Ni corona nini ma chafu chafu haya matistif da Kwa nini bana shehe wangu
Sasa mwalimu, mbona unakimbia kimbia ovyo ovyo Ramadhani tena? Yaani nimekimbizwa, yani si unajua kwa mtu wa jirani pale nilikuwa nazungumza naye, alafu sasa nikamuuliza, "Wewe unaosha vyombo hapa, alafu nisitoshe tena mkia hayupo." Yaani watoto wake hawapo bwana. Sasa kisa ninamuuliza vipi leo unaosha vyombo peke yako? Na sitoshe tena? Watoto hawapo, wameenda madrasa, mbona basi mimi naenda sokoni. Hivi kighafla mmeka katokea. Akanambia, "Wewe unazungumza nini na mkeo? Unajua katika Ramadhani." Hao ngoma jirani sio vizuri hivyo bwana. Kisha mwana pikipiki. Aya. Yaani nimechoka shehe wangu bwana. Pole kibo kukuma niko maksudi unajua. Sasa nikwambie kitu kwanza. Hawa watu wa siku hizi hawa. Hawa Chaga tu hawa. Wachaga eh? Hawa. Hawa. Wana maana eh? Hawa wanaume wa siku hizi hawa. Kama wanawake sijui wamewapatia nini sijui. Wa yani wanakuwa kwaje sijui. Asalamu alaykum shehe Muslim. Kaifa halu? Ana bkhair. Mbona nasikia kuna usengenyaji hapa? Mnasengenya watu? Ah, shehe bwana sio hivyo bwana, sisi tusengenyani bwana. Vipi bwana? Mbona matusi tena? Vipi bwana? Na maana hamjafunga Ramadhani. Na wewe ungekula nini? Tumefunga Ramadhani bwana. Vipi? Angalia shehe. Umekuja kwa utulivu, tulia hapa. Ulikuta na story zetu. Ngoja niwaulize. Kisa ni nini ambao mnakuja? Kinachokufanya mkosane hapa? Hebu niambie. Shehe, ni sisi hatukosani hapa. Sawa. Shida ni nini? Bali tulikuwa tunaambiana tu mambo yani. Mimi hapa kupita tusijasikia mambo ambayo nyinyi mnaweza mnaambiana. Hapa nisikia kama kuna ukorofi fulani. Ah, shehe mimi hata nikwambie ukweli basi unajua. Mimi nimekimbizwa na jirani wangu. Kisa mimi natoka kule nyumbani kwangu napita kwa jirani wangu. Unajua mlango wangu na jirani wangu uko sehemu moja. Nikamuuliza hivi jirani, mbona unaosha vyombo na watoto hawapo? Akaniambia watoto wameenda madrasa. Igafa mmewe katokea sasa kana. Angalia, huyo unamwambia hata kusaidia kitu. Ama vipi tuende tukamvuruge huyo aliyokufukuza? Hapana bwana, ustaarabu na msiko wa Ramadhani. Kwa hiyo unafuata gogo la jamaa akapeleka. Nyinyi ndio wezi. Angalia. Nyinyi ndio mnapiga watu. Mimi sio mwizi sasa. Wewe, mimi sio mwizi sasa. Mimi sijakuja kwa ubaya. Wewe, naelewesha. Shekhe tulia. Shekhe nielewe. Mimi nimekwambiaje wewe za Ramadhani nyumba ya mtu na mmewe wewe unaenda kufanya nini? Sheikh mimi nilikuwa napita salamu huko. Salamu gani? Na unasemaje sasa? Umesema ulikaa ulipiga story. Sijapiga story. Kambi simama, unaona? Natoka hivi ngasimama mbele. Asalamu alaykum jirani, vipi kwema? Mbona unaosha vyombo? Anaambia watoto wameenda madrasa. Basi shemeji yuko wapi? Yuko ndani. Sasa shemeji kutoka tu pa. Akanambia kwamba eh, wewe unaongea nini na mke wangu? Unajua siku ya Ramadhani kuna nini kati? Mke anauliza. Sasa yule mjamaa hajauliza tu, akaanza kunikimbiza. Ndio maana akatoka na spidi kaja kumsukuma huyo shehe. Sasa mama msamahani. Inabidi akuulize kwa sababu yule mkewe hujamchangia kitu kipindi anamuoa. Inabidi akuulize. Yule ni mkewe. Oh. Ya Ramadhani. Basi kama naona kama nimefanya makosa, basi mimi nawahi kununua futari na mke wangu anaumwa shehe. Lakini jitulia ujure. Na huyu rafiki yako unaoiwa kapeka magogo. Huyu sio rafiki yangu, tumekutana njiani tu wasilimani. Yaani rafiki wengine inabidi uangalie bana. Hapa inshallah basi kwa irini. Okay, sawa tutaonana. Haya. ترتيب قال اكياس مني ما دان قال له قال له
Mwanamke tu anakutishia maisha anakuambia pika chakula unapika. Mimi nasaka wewe mpaka kufalia unakaa unafalia. Maisha gani haya wewe ndo unafaa? Mimi nampenda chanani. Hata kama ukimpenda kiwa nampenda najua. Wewe unafaa kusimamia mbele. Umwambie kabisa mimi ndo mbele wewe ndo simba kwenye familia. Sasa au kama yeye anakushikilia akwambia pika nikwasikie kutafalia hapo. Kule nje ni kweli hizo. Mara marafiki zangu kule kina Sheikh nani au Sheikh Musi nao au Sheikh Abdi au Sheikh Shafiu ananiambia wale wanaongea tu.
Hamna, walikuwa wanaongea ni kwa siwaamini ndio wakasema wanakusinzia. Nafika hapa naona napita msafta safta nini basi yeshi basi yeshi. Mika hivi ndio siji tena kwako mimi. Siji bwana mwanangu. Siji tena kwa sababu inawezekana rafiki yangu unakaa hapo unateswa mimi na kuangalia mimi siwezi kujilia ujue. Sio wanawake hawa. Mbona unasema hivyo? Sio wanawake hawa. Unakosea mwanamke. Mwanamke gani huyu anayekuambia pika hapa Hivi shemu. Kweli hivi unavyofanya hivi? Hame. So biele. Wale inkariele mburani. Ya pika. Kausha basi mwanamke. Ika basi mbona unaenda? Sio hivyo unajua mimi nimekuja kwa furaha lakini nitaondoka kwa huzuni. Kwa sababu gani nimekuja hapa na rafiki yangu. Nakuja rafiki yangu napika hapo mpaka umeitwa mchele. Mchele pika. Kawaida pika na ngombe unapika. Alafu na alafu unaona kama umelewa maji hapo. Tena shida sio mbaya. Sio vizuri. Sasa mbona unaenda mwanangu? Mmoja muda wenyewe tayari ushaisha. Saa tano za hivi ushaisha. Poa sana. Ndani Mungu akipenda lakini ndio ni sisi tena bwana. Karibu sana msamaha sana. Hadi mti ni ngote ya do do ni thing sikakati mimi. Hadi wapi kuondoka? Mimi kile. Me lo daba a ti, coach. Nicto es que cuento le daba. Nice to pay and well for today. Martir me dice que yo martir y armes ni. Had do an uga en bad ninga al video que inche aquí. Pad do an a te mil que se lo que diris que amo que xe. Had do que de me que es arte que iban. Alar mi gato. Me a galar a sami hoy te sama. Galar a sami hoy te. Me a galar dume sami hoy no van. Galar ma a gas con sami. Ata di a un al sam es que la hoy no. Ma a ina dit que ginan que ina ni uga dan. Hati ni dia main ni sedih lamaran beli kan dos kaya tu. Mungkin dia main saya kira. Aitan di tiba tu kalau ke film sebis. Kasi. Aitan ke film sebis. Anu bakar dia orang. Kari. Bilang sang. Bilang ada sahur tu le. Kalau kau di darah ras, kalau kau di darah ras. Zaid zaid kau di darah ras. Aduh, walis sama ya, bakas suasin. Mereka ikhoi. Dan doi anak karya ibu sam, yo faham iba. Adi faham yo lah kalau besu. Si, aku kat di sini dengan NKBI. Ia dah yang rakyat wal nama segala ya, dana. Allah ibilah ya buan. Adi sang lintang hilau ti. Ko ente DL ya tank to san lakin ya rasulullah lakin ente me arogo e ninki jeli dai or to deng me okabe kalo kung deng et lakin uno sulus ko tagor same Lagi anda bawa fakar first channel, buat bayang, main karakter. Allah bila ya bang. Mau blogging ni ya bang udah ni bang. Oh, ale ada ntar aku nih kita tak sedoi. Odi odi odi. Ah, karibu. Odi ada apa kata? Karibu, karibu jamani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai vipi? Poa tu. Fresh eh? Sasa naona naona hapa, naona unauza. Eh. Ndio nataka futari ya watoto hivi, lakini naona hapa pesa yangu lakini haitoshi. Naona hapa kapi gapi? Hapa shilingi 20 tu. Eh. Na hapo that shilling. Eh. 50. 50. Avocado iko sawa tena hiyo avocado. Unajua hiyo avocado ikikunywa tu. Ah, mashallah. Itakuwa poa. Tena katika Ramadhani, kesho najua usikii Ramadhani. Okay, ndo vizuri hivyo lakini wacha nichukue avocado. Naona hapo mbona hizi zingine ziko na alama alama hivi zikaza zimeozaoza hivi. Ah, hivyo ndio iko sawa. Unajua hizi ni fresh. Oh. Eh, kutoka US. Hizi otoki nani hapo kwenye Kenya hapo US US. Oh, hiyo ndio ndege hizi. Muuzaji, muuzaji hata kitu yake ikae. Anataka tu vitu yake yote hizi. Lakini ndio hivyo. Kwa vile nimekuja hapa tu mimi nitanunua. Ah, fresh wewe karibu tu lakini wa jamaa wengine ndio wananisumbua. Unachukua deni mpaka saa ajaletwa. Unajua miezi 3 hivi. Nikaenda kwao. Nikakosa tu, nitakosa tu hata. Lakini yani unaingia hasara tu. Kabisa. Ai ai. Mwezi mbili mzima bado hajakuja tandege.
bado sijatuma. Kweli ni hatari sana. Hiyo ni hasara. Acha mimi niwekee hizi hapa. Acha nikachukue mfuko. Nyumbani yangu najua ni hapo tu karibu hapo. Sasa hivi tunakuja. Wewe bado hujachukua mfuko? Ah, mfuko nimesahau. Ah, si unajua kabisa mke wangu. Yaani nimemkosa, yani nikatoka kaenda huko na nini? Uhuru Kenyatta akasema yani hizo sijui aitwa nini hizi makaratasi. Eh, hizo. Hizo makaratasi za kuwekea vitu. Eh. Unaona tu unajua hii ni wanted. Yani amekataa. Amekataa kabisa. Sasa tunaweka wapi sasa tufanye jebu na miaka 6 wewe utakuwa jeli tu, utakuwa gerezani. Yaani karatasi tu inaniweka mimi jela. Eh. Kwa kweli huyu Uhuru hafai. Uhuru hafai. Yaani mwaka huu mimi nikipiga kura mimi. Huyu mimi namshusha tu kabisa. Mashaallah. Kweli wewe ni Mkenya eh? Mimi huyu Uhuru mimi simpendi. Tena mimi ilikuwa nimesikia hiyo sijui Jomo Kenyatta. Ah, huyo alifariki ya. Huyo kafariki. Huyo alikuwa rais wangu mzuri sana huyo. Huyo ni rais mimi nampenda. Lakini huyo anaitwa nani huyo? Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Ah, leo nikaambiwa wewe vote huyu jamaa shuke. Mimi ndio nakuwa kwanza. Aya, lakini Magufuli mweki. Magufuli bwana. Mungu amlaze mahali pema peponi. Ah, lakini shida. Haya. Lakini mimi sasa hivi hapo unajua? Sasa hivi. Na makaratasi. Wewe nitakusubiria tu. Okay, sawa, haina shida. Haya, karibu. Ah, hizi tu ma 6 si ndio? Oh, hizi hapa niwekee hizi hapa. Haya, fresh. Ah, ni hapa tu unachukua. Haya, pop niako. Narudia sasa hivi. Haya, popo. Haya, karibu tu. Haya. Kuna kadi ya gari. I'm here. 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 I'm ani hartiyo ni sidego ni sate hartiyo tadi deres kupoyo masiro ile wan mo kamo wan di mala smoyo nes wore ni ko kai ni yonte na bu na ire ko tadi ha tu adi ni kupoyo masire adoro adi no ko dego o matika ah ala dama me ko de ni ko ni oso Tak saya tanya susara kan? Dan orang bungkus itu, tuk itu yang tegal, tegal itu cerita. Hari itu saya tidak malah ani lepas ada, tuk yang muda, tanya susara. Ya, baik. Ada I have a little bit of a Ada ni mungkin ayah dan abdi ayah nampai ayah. Hantu siapa sahara abis. Mai kebro kah kini muda. Apa pertanyaan tu di kalso ini nampai ayah. Mai bayi muda kebro di kalso ya. Kalso dia tu. Hantu siapa ini sahara kan? Ada mesti kudu ni perinda. Ada sih ada mesti kudu ni. Anu suski ala. Kita kata miskala kipura. Kata nak buat bawa semua sekali tu. Misalnya, betul betul leh abdi. Ani tu siapa sudah? Soal misalnya, saya Mesir kini sebelah ni. Ani tu siapa? Sekarang orang ni. Siapa ni? Biar lah. Sudah. Lepas itu saya ni mana? Ani tu siapa? Soal benda-benda kau tinggal ros itu dalam lembaga dalam itu ada. Kinshati de kalmenoide sada magash sada ka watina binu wakila tarlat sham mila de dero song
voilà. La scolo pipì. Bon, bon. Casmi che c'è. Hai altro ma fallito, ma. Da garçon, ma. Ah. Ay logi ba kas lazima bua kas din dim zon ka son ka mujir mokto mujir la ke una dim mokta ina re amerika la ko beron adin ngem bi en dik kan ni marang wala ilahi ka nis kutu grana da nu muhimu ila dai ina le bio ko ko le iska savarane diaro sa ad de mer sa ro ki mento mun sa ba sun do nu mala sa Ну сам то и мы кидари гарке или дере ле сонко саат я берям а дип ма саварле со домберле фантаз ма андру ама ни сотон камбе ни сия я вала сумане мошолот ме ман ду сомон до санг мошолот най сомна то ай ме оре ано адо сомбо амо тино во са волом бани ва алейкум салам ва рахматуллахи таала ва баракат Sudo ol Sheikh. Wow. Excellent. Ko gari. Man sa dara ti ba? Kar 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 kar. Kar man sa. Suba ko ay sa. Masha Allah. Ya. Alhamdulillah. Aro adi adab bashal. Bashal kan dun ba ka disin ti waqti gala ka dira us ko waqti dumiyo ina no. Sas. You need Zaira boy to move time. Kasi. Tiyede kal ina saang na epsuna galawiti hapo yung move time. Masi. Ina rin na epsuna na epsuna. Ay, may ay. May ay, ni uti ay. Arwa adi ay garka. Isbigyong mura. May bayang hay siri hawang ay armuso mo. Nang arus as dawit karake. May usku wedi ilay may. May iwaydi kar. Amala lapal zik na mo'y karay. Atati yaragon arus buwa may. Ila lazim in shego un an may day bilang en ila satung mal ni kraw ay isin wala tan ila satung bel kraw te day at may bele may go choloy te muso mun to ar san we du fe ila in ay dawo in go ba ma ya ka ki di la uma tan mun kin kaste diaro wallan ba hanyo ni te at sas arabo to en so don ka ma mu jiani le ma abe kasi dede kalana ba aragila ma mala ay ti Hey lazim il koome way diu me may lamad malam may isas dum shon ka damati mana so ina way di ta ah way di sene kala ta sirti ana ba on tran ka akato dey ba ila da da kis daay ado ko sa dar chat sa u ga ado sirti lazim ana shego sunin saib ka e ma hata di ana utay ka da ta di lukar usum bahas si shega sa por mar way tang mar way kar ana ba ti ko por mar way namayan ne asher Zai, kung ti ba sa'yo? Zai. Kung kaso yung mga siya ikaw na ata, hindi yung iba dumasya na yung mga siya. Ano, dumasya na ikaw siya. Bo. Sige. Do isi. Ano din ako tatuwa mo sa soan mo kay? Ina adi ba? Soan ko silang gali ba uli ba na ako? Nagtay sa'yo tulo sa'yo. Ito yung ikaw, anong suri mo okto? Arapa doon sa'yo okto. Busy, busy, le moktay. Sas le. Dungu di sas. Laganyar le murgo sas. Sabar le. Ayer. Ima la, insha Allah. Leo hadan muhim ba ikir lay kasi. Awa, lamadaan akas ay nikir lay. So hadal kasi na may wa. Mamad na nidi wiki. Abi idik ka na lazim ay ito. Sababu rain ni siya. Yes, yes. Leo hal niwa ay hay sila. Tukka ya silmeya ani juma sila isfahan sini stop le sila jaji we jama ani juma sila isfahan sini sa me isko fahan sini ne oftan yo telefon kelim busy ket kasi za telefon kelim busy ket ya addu wala kariyo lazim ani koyta in qayliito jikisew ida to wal kariyo ma am fa am fa ba bin telefon kan busy ke ma am fa am lagal me o ramadan dar ramadan son ko kay o kibir kas kin sheno wana nakta o bas min gapu sa muske hesoy kesoy tse ma jl ki ben ben wa am kal nakta o nikah gapu min ki ndo to bo Nak tipu kisah gue pada. Apa?
and doing what or damage. Adi o adi ilmu murumu no me ilete ani ningkasa mesu walau ilete ini mansi ningkasa ilah adalah sami ningkasa me ani me tas pe ilu kurasi ja bila mau o Facebook kiramu ada tanu Facebook tak kiram tak kimareka lai bemus ya sama lai 24 hours mobile kan orti al kutab sheda ma mobile kan hat sam sam bua martig melil ku sharaf ay gudin bda melil ku tugay bua ila tu ku warer sin ba an wali du won sidi ay ba kaswa sin tira i dawra kal ku gaw hadi dirik ta i ba gar lat an du way bu wal mu kor ma sa saro kas mobile kan ku koro kala Jadi kalau itu nama kita karena dia ni dalam ye, orang ani hari, ungur ani karya, su gani deh wala sekali. If je, yo wala tan telefon kalle. Ini mesti wahai, ada nak malah, ada balik dia apa? Ah, sesuatu. Nasam malah dia, nama aku single ungai sasul. Ibu nak ya, ibu. Jadi, okay bang, kita ayat saya lah. Ia tu oleh lo bekas wasi. Kalau untuk nama kita kerana mobile, jadi nama kita kerana mai tirai nak gran song way nak kau mukul tir kerana kulit kasih. Mai anak tirai hal sing koy. Anak imam ni kisah anak si anak tu lagi. Sali, jelangwa anisme ini lah tu kuarasi. Elka aktif damar. Ata di mobile kok us lagi doh number saya jauh bukan buku geli email kali sih lo koras. Jadi ata mobile ada deep call pengin koras. Ah, itu nak kaya ni bilang dosa le dari re askar orang buku sih. Sabar tu le, mana muka ini sabar tu lazim amun tu. Kasi, madam ada kok ada ini kilo tu, kang rau orang dulu. Ani kuarer sih, ini minum ni kecil tu. Bina ane le boy. Mana kau ajar? US Airway, US Airway. Lelah, mail langkah bana ina adi lama tu pasti tengin kat mail kecil na. Antam balam bana, ya? Mail ke ame? Mana? Ia di sam. Ini kan lama itu anual awal itu. Awal kan susuan. Falfalirite. Islah amu, islah gabungan ia lepas. Ila ningkas mereka ila ilahiri rukas tabalim. Adun nata ning mereka ilahiri walak aman kas aklam kena kita. Ortas kasasan tebiam. Hai biam mus bente. Kasasan. Kas amu bulu ganja. Anu me isro de lanyar limit de lemu ke anu bas bas. Sadla mana adu kini noi dar kasasan apa i dua sah sah. Jadi kali naka Masalah le. Walau kalau nak, nak tunggu kuarter karena, tunggu nak kita karena. Tunggu nak kita karena. Mobile kena kagak tiju nak kita karena. Alah, masalah iba. Ila, main. Like, kita kalau main video, gua amai go setiap. I dan share. Anak tu, gua amai go sudah. Ina i dan lapor, gua i mobile je bet lapor. Kong song itu dimbu itu kan kong song itu. Lam ispuran ini lah hati ini lagi ini fair kong. Main banyak ni. Ini syarat ini lah syarat. Syarat ini kita lagi hari iskut tawar ni. Tawar marga masuk. Ad kong song waktu memang masuk kesti. Ad jikura gal kita tegal bilai yang kat ini. Irkuler kan jik sek galan tas pelihat ni. Abdin ambatan mili arak santi dah. Abdin mesti itu jelas sudah. Sangat bina musibah ni. Makes umur itu sugam deh. Walas segala mudar segala sangat sebayan. Siang siang si mariba. Ia ujub bagi aisyah. Mulu ideo nak terkano istawa aku mama esok. Nak tay dalih. Walik magap. Walik kapten. Walik cuma jawab istiwat. Magasya. Walik cia. Amali pun ada. Ini memang asyik ini memang ibu masih lah. Insya Allah. Ini arah. Ini sih kau muka. Amin al dia. Okay. Melang ke dare? Amin al. Amin kau. Ah.
السلام عليكم دماج. عليكم السلام. هوي هذه ترى سايدان. ها. يا. نورم بو. نورم. ترانا هذه لا تقولي ما شاء الله. بو بو. هذا قط كنديري ويك. نردو شو سلاح. عليك شو بس هذه تمام بس. بس هذا مسواي. شاف سادم بس تقول ما هذا مسواي ناس I think I'm going to go to the house.
والله إنه ودي سان وين أنا ناق مسك أروس صدنا أنا ناق نمك أو كله هو أني فادي ناق أروس تو بلان سوار اللي بدي كده سان سوار اللي نيو إن شاء الله سان إن شاء الله دراي ما عشان ناق تبى زاد هذا هو واقع بقى يا رب نحن نلانك بعد نو هنو مكان جدا كلام جدا كلام تد ما شيء ذي جدا كلام أنا يا فت نسيت دين روس دماغه ودي مين جدا كتير جدا كتير ته سبب جدا جدا كسران دماغ ولد ما شيء ذي وهاتو من ما فريت بقى ما هذا كستار بناء كم بيان مدي كيس وغطية كسر. إيجورو لدمائه. ها مدي. أدي أنا كوا أنا بدأ ماستر هو. أنا دي كوا أنا بدأ ماستر كده إما إما يبتوا تين. قال لي دومي أي بتو ماشي جاي بوي. ما أنا ما دم بعد ما أنا دم أتمنى صار. دومي أي. Odi odi. Karibu. Kwangu vipi? Poa poa. Naona umetulia zako tu hapa. Mbona ulipokea nimekuletea mzigo hapa? Unakuja saa hii, hiyo futari yetu baadaye. Ndio nimekuletea hiyo. Zingine. Hizo ndio ndio hiyo ni kazi yangu. Wewe kazi yako ni kupika tu wewe mimi nikuletee. Wewe tu. Sasa tunakula hivi. Bado mchana, usiku bado. Ikifika saa 10 ndio kila kitu kitakuwa tayari. Sasa wewe bandika hiyo mboga then kitu kingine kitakufuatia.
sawa, ina leo. Niambie, mbona umetulia hapo kama una mawazo vile? Sina mawazo, nilikuwa nasema utakuja lini. Nakuona umechelewa kuliko mimi. Wallahi. Aya, ni mwenyewe hivyo hivyo. Yaani, nilikuwa huko nje nadhani kuwa kuna mtu mwingine ayo huko ndani. Lakini mimi nakuamini, si unajua? Mimi nakuaminiaga. Na nifurahisha ukicheka. Mbona furahi sana? Unataka nifanye mimi nilie yani? Unanifurahisha sana. Mbona unacheka? Unafurahia nini? Kwani mimi niongee cha msingi? Naona unacheka na nifanya mimi yani. Kwa hiyo mimi cheese yani? Naongea peke yangu hapo unacheka. So hivyo. Niambie basi. Okay, sawa, haina shida. Haina shida wewe. Naona watoto wako wapi? Mimi hivi sipendi watoto wangu wachezecheze. Unajua watoto wa mtaa sasa hivi kuna mambo. Hata kuna tabia mbaya sana. Mimi sitaki watoto wangu wajifunze hizo tabia za hao watoto wengine nje. Umenisikia? Mimi sitaki watoto wangu waruhusu. Kama ni kuchezea, wacha achezee hapa nyumbani. Sitaki waende kucheza nje. Mimi babao mpaka sasa hivi niko yani nataka nimuone mtoto wangu ananisalimia. Sasa naona unajua mimi nikienda huko kwa marafiki zangu huko nje yani marafiki zangu wananitia wivu yani. Mimi nikienda naona kila mtu mtoto wake anaenda anamkumbatia yani anamhug kivi. Sasa mimi mtoto wako kwa hapa. Eh, si ni mtoto wangu? Mimi napenda mtoto wangu mwenyewe. Damu yangu ile. Kwani mimi nimemzaa aende acheze nje? Atacheze na watoto wengine? Hapana. Mimi babake nipo baba. Sasa mwenyewe umeenda kazini na yeye kaenda. Okay, basi wewe mara ngine siwaruhusu mpaka mimi nije. Sawa. Sawa, basi acha mimi niende huko maana kuna kazi fulani hivi nimeitiwa. Nikisha succeed ndio tarudi. Sawa. Karibuni. Sawa, basi wewe fanya hivyo sasa. Injika haraka hiyo mboga maana unaona unajua siku hizi mimi Ramadhani yani sitaki kukaa bila nataka kunidhaniwa tu mimi yani mimi nikute stori yangu iko tayari. Umenisikia? Unajua tabia yangu mimi. Ah, basi kwa heri. I'm thinking, I'm going to go to the school. What?
local bashar usu daftar shawa marlawa tan tistumay ani usu siyala almik samaydi adam magazin tan may orda wala muwena di usu lek tistumay wan kusu dire gowday sawma tan ol sang usu bagul dawar sang kudawi ani usu siyala sisi yo telefon de dawa kudir sikiga wa antu siyo usu fur telefon fur antu siyo making orange baby wa miskal ninge king orange ya baby kang nain tu so me roi te mga bago ap tang ay da to ban ap tiga nara galo ko mining kay hat ko hat mining kay ko wala samay te dupe mai samay ay da to hat ko mining hat ko Pois tere hat koi. Ani kusi ani. Tere. Ani kusi. Agar nu semain nu sutu main awal nu semain ani. Usule nu sutu usule. Usu bako awal semain nu sutu bashaya ba. Usu bako ya ba. Bueno. Ini mana mai? Jauh dah mana kes? In kis ti bilas tu kau tu dari wayu mian usu tu tu mana awal ishanoi. Adi masih ayat ada tu mian tu mian koi usu. Ani kusi. Gurta gurgaru.
Afur mambo chumeliki ya. Kupo lakini yun tarli. Tio. Madeo ito. Ato kabadi to. Mereka seo jena asyam nikai masyiru ya. Mereka to. Eh? Ato kabadu. Marlamat ikut leo to. Kusiru milinkai yang kuo ini deh. Al mik deh milinkai dako. Nikat na asyam nikai masyiru ya. Marlamat ikut leo to. Master Simba. Lakini ambona hiyo nani t-shirt yako 2020 zamani bana hiyo? Yeah. Wala usanga roho kile 2020 wakati nikalinga kule. Ah, kile tamba 2020 nilago. Corona baada ya kadama lazima yaze. Yeah, corona. Ah. Wala corona kadama ni madama na mali leo. Haya, haya ndio hapo. Eta sawa hiyo. Mambo yenda. Mbasa duka sana kokoi. Bunu bre mbasa haini lakini nanga tamani kidogo hilo. Nang tangan lang kita bigyan. Adun na for Africa ko yung dagoliyo. Maybe. Kiyawa. At ngayon si mo bildarera, nang Africa soil na. Namiro si sa kakano. Ay ho. Ramalan ka lahat ito. Ramalan ka lahat. Ano naman na doon magta? Minig mo ito ubiyo. Wala siyang kalba ilo ko yung diba? Halak liyan ini. Haru hari lakmar di anak itu guru itu sudah. Song masuk guru itu sudah.
Damai aliba dimbiga sana. Ana dungu magana ni simu kile na zapaka simu. Haya damai sinya. Ana ilama tudoza kusome, hata tudoza kudawra sana mnamje. Dibla balao. La akbale. Aliba ukte. Ah la akbale. Tapka chaki dimbi marawo den. Dimbi me. So fulal den la akbale la. Ya mana hadi sirafta kibaya tudoza mana ula ne wadito. Ada beberapa mil pas kisah, bayar pun pun kita hirap. Sheikh, ingat. Apa dah ni nak cari? Dia pun tidak jenama rau, laki ngoh, betah tak kisah. Betah tu marau, nanti baru cari tu. Wang bus amal ini untuk tiga tu boleh dilihat. Betah tu mana? Hanya. Wang pun sihat. Wang kalau mana? Saya beri aja soal tu lah misal. Baik sekali ni, ulah ambil mentera itu betim, ba. Dah. Anin dem itu ini. Mayan me kamar ding si. Dia masa orang tu. Korang buat apa ya? Abi korbol. Kali kita korbol. Weh, buat deh. Kira deh. Anu hero ni buat. Anu sangat dah anu dan anda pun kira. May kira. Has ni best hawa. May has kau may dah. Abi sih telefon sih may has dah dah. Abi masih sering may bertali tenak ini. Kau tu mama nak ni, kau tak? Kau nama tu mana nama jurus ke? Anak, half tu kau tu dulu. Sa, jurus ke mana? Jurus ke mana? Kau tu dua itu. Ayah. Nak tu bos, kalau ni nuas bos, kalau kau dua. Kasi. Songsong, kalau ni nuas bos, kalau mau bos, dua tu kali. Sa. Kau, sama. Mereka mah double tu dua nasi. Aku mungkin tu sen bukti mungkin tu sen niyal aku tu keparinya. Dua kerja. Ini pur tu orang kalau mau ayah wah. Dua kerja re. Jelas kuai. Jelas kemana file lah yang rui. Hadit tak halal ini kau tu ini kau tu. Nak apa? Nak apa? Alam semua. Alam tengah tu ni alam pun. Nak tu semua ni alam tu. Hai nak tang gol tu jadi ni sendiri. Nukulai kita lelaki juga. Oh, lagi jadi ada apa ni? Kita ni virjiro. Si nanti lagi mama ni. Nanti kita ada. Nanti muka akar ni pur tempat tu baju nubi ba. Nubi ba. Ah, biar aman lah sana. Wah, terapi polis awal ba. Lain mesti sekali ni mai. Nanti mana? Nanti kita. Tapi kan tapi itu mungkin ni. Terus kau ni lupa dia pasti. Dua nombor dia aku minta kau minta dia pergi. Markas lembu kau kalau. Minta ni mau video ni. Mau video ni. Maya, ane ngure. Ane ngure tertib kau lupa dia. Maya, sudah apa? Sama. Okay. Orang sih terus. Sama tu orang itu. Apa ini dua sih lagi. Ini lebih padat lah. Besar padat baik. Berikan ini. Soal kubat tidak ada. Kami berkem sebab tuan tidak. Eh, saya tak tahu. Eh, tu kisah histori kan ini. Saya minat tinggal. Atau bina aku waktu itu boleh nak minat besar kau tahu. Aduh, nanti kau lagi. Kira bandar, ini kau kalau berhasil, kau kalau banding mereka. Alat awak, alat. Aduh, dos betul kau dah nanti sentuh mereka. Alat alat tak usah, wartan bumbarawan. Rifkan yang kau kenal. Hei, mesti pejirah, tapi insya Allah boleh di pejirah. Kau dah makan apa? Kau dah makan apa? Ibu jualin ketika. Betul kan tu kau tak beli apa ni? Best way. Ini keramat untuk mereka. Aku rasa, dorang semua keluarga lepas. Ada yang mereka banking share. Ah, ini mereka masukkan. Beri barang daftar. Ini malah beri anu lah insyaallah. Eh, mungkin insyaallah. Ini malah. Adik insyaallah. Beri barang.